Afrika, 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 Afrika. Hamjulizi ni jambo jamani. Kwa sisi huwa tunacheza kuli na tunampiga mtu kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Unaona? Sio unampiga mengi sio nini nne sio ngapi. Ah, si tunakupiga kulinga kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Sisi mpira tunaujua. Na nilisema toka asubuhi kabla ya mechi. Nabi ni bonge la kocha kuliko hata dada sio DD sio dada nani. Mzee mmeshinda kimoja lakini mnaenda kulala na viatu. Nani? Nilikwambia wewe Antoa macho yangu na mimi ujai kuliona silangu. Leo tumepiga mpira. Tumepiga pira la mana. Hii ni kwamba leo ni msiba. Kwa hiyo hapa tunasafirisha msiba wapi? Kigoma. Tunakwenda kuzikia Kigoma. Wana Yanga, tembea kifua mbele kama umedungwa ngumi ya mgongo. Nikosa la kidai. Mimi hapa ni Marishi. Sema baba. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Mungu wa rehema kumaliza mechi salama. Ingama kando kando alikuwepo kwa upande wa refari na lazimeni wapende kushoto na kulia. Vile vile namshukuru rais wa awamu ya pili Mwinyi Simbishi vile vile tulimpiga kwenye uwanja wa wanani uwanja wa nani shamba la bibi. Sawa. Vile vile namshukuru rais marehemu John Pombe Joseph Magufuli tukamkumbuka tena hapa goli alifunga Bernard Morrison. Vile vile namshukuru rais wa Zanzibar Sheni kumkunyuga Simbisi kwa matokeo ya mkwaju wa penalti na kuchukua mapinduzi cup. Leo vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kumpa punzi wa Masani Asru Hasani. Leo nimepata tena ushindi kwa kupitia rais huyo. Kumbe na maana Simba yao kimeta rais kumbe kaamwoga. Yaani kumbe na maana yaani Sheni Mwenyezi Mungu. Unasikia? Yaani namshukuru Masani. Ngoja nimalizie. Kwa sababu Simba ana makando kando. Na makando kando ambayo kwa na yeye. Sasa ili makando yatoe umemletea rais kama yule afu matokeo yake anakaa pembezoni anashindwa kucheza mpira. Alafu vile vile nimshukuru Nabi. Sababu Nabi niliongea tangia kwenye RFI nikasema kocha unabi. Nabi yuko.